akiende kara kar mwaka hapo ni uongo ene naba sina badio hii waya kuku hapa makuza na hawezi kula naba ene hapo hapo naba tumeweka pilipili kojeti nendelea sio gani pia kitaba Mujhe aaj bhai naba organic ana jana wadanganya nikia bo na si tumei tumeikia msiba wa mvua ini lightning alesta ai hawezi pikwa na kulumo era ndio jamani mafala sana. Oh, mtu ni